Yankila, unahitajika kituoni kesho asubuhi na mapema. Tuna mazungumzo na wewe, kwa hiyo ufike bila kukosa. Dubu sinaga swaga kabisa. Ukiona una changamoto, we unachanga unga, mnatoa dongo. Mungu wetu sote hawezi kubali, pokea hongo. Yankila ni mdogo, Mungu ni mkubwa. Mswahili ni yule atakose kampani, hawezi kwenda na muda. Wai unachana wenzako, umekuwa kiburi haswa. Squeeze unadharau, umejisahau, umekuwa mtata. Maana toka damu huku mwanangu umekuwa sasa. Nenda kafanya umalaya huku kila zako bata. Na ukipata basi usisahau utokako. Ukikosa jificho uone ni nani